serikali ichukue tu. Alafu pia hao walimu ambao walikuwa wamepostiwa huko, kama mtakuwa mwisho wa kufanya hili njambo litim. Mahali pale nawakilisha, kuna seneta mwingine. Tafadhali sisi tunaomba dhuru hii tume itusaidie, ndio hii mashamba tupewa makaratasi ya kumiliki, ndio pia sisi wakikuja watatukuta tu tukua kwa shamba na bado tukua na title deeds. Kwa nini serikali ya county? Kwa sababu raia wa pande hii wote, ile mahangaisho wanahangaisha watu ya Tharaka Nithi, wanakuja na askari kama wamelindwa. Na askari hawezi enda mahali bila kupata instructions, ni kweli? Si anapata instructions kwa wakubwa yao? Sasa ndio nauliza bwana county commissioner, sababu unajua kama hata kama ni mgeni Tharaka Nithi, yeye si mgeni kazini, si ni kweli? Amekuja amepata mafile. Na sio county commissioner wa kwanza, amepata fare ya nani, akapata ya nani, akapata ya nani. Ndio nauliza, ni kwa nini serikali ya Meru County inakaa kama iko na nguvu kuliko serikali ya Tharaka Nithi? Sisi kwa bunge, sheria imetupatia nguvu ya kuita hata minister. Tukitaka minister wa lands aje mbele yetu, na nyinyi watu wa area hii tuandikie mje, tukae kwa meza, sheria inaturuhusu. Tumenakili maoni yenu, malalamishi yenu, shida zenu zote zitabebwa. Tuende tukae zote ziletwe, ndio suluhisho itafutwe na ipatikane suluhisho ya kudumu.